ya rege. Na ndio maneno yote ikakwama. Mimi nataka nisimame hapa niwaambie. Mimi nataka niwaulize. Ile maneno kitendawili anasema ati tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui tupange nini ya viongozi. Hiyo ndio mnataka ama tungebadilisha uchumi kwanza? Na wauliza nyinyi watu wa Longonot. Mnakubaliana kitendawili atubadilishe katiba kwanza? Mnasema atubadilishe uchumi kwanza? Situbadilishe uchumi kwanza jameni? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Hebu nione wale wanasema uchumi tubadilishe kwanza. Na ndio tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaunda serikali itakayobadilisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo kana tiguo? Neguo. Tunasema hivi, wacha nirudie, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu hatuwezi kukubali bwana kitendawili atuhangaishe tena na kubadilisha katiba na mambo ya vyeo na mamlaka. Mwaka huu tunatengeneza serikali ambayo itabadilisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Longono, tunaelewana? Tunaelewana jameni? Na ndio mimi nataka niwaambie, hiyo safari ya kubadilisha uchumi itaanza na hawa vijana. Tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Na tunaweka hiyo pesa katika miradi ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, na miradi ambayo itapanga ajira ya hawa vijana. Kila kijana awe na pesa mfukoni, ajisimamie, asimamie familia yao, na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Sini kweli jameni? Sini kweli? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Na tunasema kazi ya kila mtu lazima iheshimiwe. Na sisi kama serikali, hata kama biashara yako ni kidogo, watu wawache kiburi na madharau. Kazi ni kazi. Hata kama kazi kidogo ya mwananchi. Sijui kama tunaelewana jameni? Tukiwezesha kila mwananchi biashara yake, tuwasaidie na pesa ya serikali. Wananchi wengi wanaangaishwa na mikopo ya watu wa fuliza na mikopo ya watu wa mashailo ambayo inaweka interest kubwa kwa wananchi hawa. Ndio sababu wananchi wengi wamewekwa kwa mambo ya CRB kwa sababu hawawezi kulipa madeni ya mashailo na watu wa mafuliza. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli? Mimi nauliza nyinyi, si watu wengi hapa wako kwa CRB? Si siku hizi kila mtu wako na simu mbili mbili, kwa sababu ingine imezama kwa fuliza, ingine iko hapo kando. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunasema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, ili kumuwezesha mwananchi wa kawaida aweze kuinua na kupanua biashara yake, tunaweka hazina maalum pesa ya serikali ambayo itapatiwa mwananchi wa kawaida na biashara yake ndogo, shilingi bilioni 50 pesa ya serikali, ili kila mwananchi apate pesa ya kupanua na kuinua biashara yake. Nyinyi mnanisikia wangwana wa hapa Longonot? Sikizeni. Mimi nimekuja hapa Nakuru mara nyingi. Nimetembea Kenya mzima. Nimefanya harambee ya watu wa bodaboda karibu vikundi 300. Nimefanya harambee ya kina mamba vikundi nyingi. Mpaka yule mzee wa kitendawili analalamika. Anasema, "Oh, huyu deputy president anatoa wapi pesa?
Oh, sijui deputy president anatoa wapi pesa. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili. Wewe huelewi biashara ya watu wadogo. Ndio unalalamika. Wewe hujawahi kulala njaa. Wewe hujawahi kupiga lami mpaka kiatu ikatike ukitafuta kazi. Ni kweli ama si kweli? Ndio anadharau biashara ya watu wa chini. Mimi namwambia mzee wa kitendawili. Wacha kulalamika sijui Ruto ametoa milioni mbili kwa boda boda. Sijui ametoa milioni mbili kwa kina mama. Milioni mbili ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kusaidia biashara ya hawa watu wa chini. Eh. Hey. Ala. Si Kenya ni yetu sisi zote jameni. Kwani Kenya ni ya wadosi peke yao? Ah, watu waache mchezo bwana. Na kiburi na madharau tutamaliza mwaka huu. Kila mtu ajue ya kwamba tunaishi Kenya ambayo ni ya Wakenya wote. Na wakiendelea mwaka huu ndio watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi wewe mtu ya Longonot. Wacha mimi nikuulize. Kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways. Iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara yao watu wote. Watu wawache mchezo bwana. Watu wawache mchezo. Ama namna gani ndugu zangu watu wa Longonot? Tumekubaliana? Jambo la tatu tunasema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tusaidie kila mkulima aweze kupata mapato zaidi. Tupunguze gharama ya mbegu. Tupunguze gharama ya mbolea. Tuhakikishe kila mkulima anaweza kufika sokoni bila ya mabroka, bila ya makatel kuwasumbua. Kama ni maziwa, tuongeze mapato ya maziwa. Kama ni kahawa, kama ni mahindi, kama ni chai. Ndio tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima. Neguo. Nadhurai kuidhania. Nadhurai kuidhania. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na jambo la mwisho nataka niwaambie, mwaka huu kabla ya Disemba tunataka kila mwananchi wa Kenya awe na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Kwa sababu watu wengi wanasumbuliwa wakienda hospitalini, bili ya hospitali inapanda, inakuwa 1,100, 500, milioni 1, milioni 5, unauza shamba, unauza ng'ombe, unauza mali yako, unaingia umaskini. Ni kweli ama si kweli? Tunasema mambo ya kuuza mali ya wananchi kugaramia mambo ya hospitali tutamaliza. Kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Wale wanapata pesa mingi kama mimi tulipe zaidi. Wale wanapata pesa kidogo kama mama mboga tupunguze gharama yao. Na wale hawana uwezo kabisa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Neguo. Tunaelewana? Ndio mimi nawauliza watu wa Longonot. Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Muko tayari? Si mnajua hii serikali tulianzisha mimi na Uhuru Kenyatta? Si tulijenga reli? Si tulijenga barabara? Si tuliunganisha stima? Tukajenga hii TTI. Wakati mzee ya kitendawili alikuja, si alikuja akakoroga sisi? Kazi ya Big Four ikakwama. Ajira ya vijana ikakwama. Mambo ya kilimo ikakwama. Mambo ya universal health care imekwama. Sasa kama yeye ndiye alikuja akakwamisha hiyo kazi yote, saa hizi anataka kutuadaa ati yeye apate nafasi. Ile nafasi alipatiwa na Uhuru Kenyatta kufanya kazi na yeye, aliharibu kwa kukwamisha ile kazi yote tulikuwa naye. Akatuletea mambo ya rege, akatuletea mambo ya kubadilisha katiba, kuongeza vyeo ya viongozi, kuongeza mamlaka ya rais na mambo ingine ambayo hayana maana katika kuongeza maisha ama kuboresha maisha ya wananchi wa kawaida. Neguo. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi nauliza nyinyi,
watu ndugu zangu, watu wa hapa Longonot. Sawa sawa. Si mnajua mimi nashindana, sisi kundi yetu tunashindana na bwana kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi. Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ama sasa niwaulize, si kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Nikiwa deputy president tumejenga reli. Si tumejenga barabara kilomita 10,000. Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Si tumejenga TTI 150, hata hii yenu ya hapa imekamilika. Mimi nawauliza, huyu mtu akiwa prime minister, kazi yake hapa Nakuru iko wapi? Kuna kazi yote amepanga hapa Nakuru ikatengenezwa? Mumeshawahi kitendawili amepanga barabara yote imejengwa? Kuna mahali popote amefanya? Sasa huyu ambaye tunaambiwa saa hizi ati yeye amebadilika, mimi nauliza nyinyi, kwani kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua? Si huyu mzee tunamjua? Si tuko na historia yake? Si ni ule ameharibu jamaa yetu? Si ni ule amekoroga serikali yetu? Si ni ule amekwamisha hii Big Four? Si ni ule anakataa mambo ya matokeo ya uchaguzi? Si ni ule mtu ya fujo? Si ni ule mtu ya kung'oa reli? Si ni ule mtu ya kujiapisha? Si ni yule ambaye hana agenda? Ama sasa, sasa niwaulize watu wa Longonot, wale wanatuambia mambo ya huyu mtu ya kitendawili, kwani wametumima akili namna gani? Si huyu mtu tunamjua jameni? Na mimi nauliza nyinyi, kama mtu amekuwa kwa hii maneno miaka ndio hiyo imefika 80, sasa ndio atajua kupanga vile ya kuendesha maendeleo? Hajapanga hii miaka yote. Sasa hii miaka imefika 80 ndio ataanza kujua kupanga? Si mimi naona kazi moja tu imebaki tumfanyie huyu mzee. Ama namna gani? Kazi ngapi imebaki? Moja tu, tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo, aende hapo mziki. Ama mnasemaje Longonot? Ni hapo? Tumekubaliana hapo? Hebu nione wala anasema tumekubaliana. Arambe! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya kwanza. Kenya kwanza. Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Asanteni sana. Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua tumeungana? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Sasa tumeungana na ndugu yetu Musalia Mudavadi na ndugu yetu Moses Wetangula na ndugu yetu Rigathi Gachagua na ndugu yetu Kithure Kindiki na hawa ndugu zetu wa hapa Nakuru. Munasema tuungane jameni? Si Waswahili wanasema umoja ni nguvu? Munataka kusikia sauti ya ma-DVD? Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni? Aya, ufanya hivyo. Sema earthquake.